zangu mbona kama sijakielewa? Sijakielewa kabisa. Jamani punga sese. Eh, udugu wangu kitutu. Punga mwenye punga zake. Niambie karibu. Asante shogangu, nakuona unakaa unachambua kisamvu. Eh, na tata hapa mambo ya kisamvu tena si unajua? Shogangu, kwanza ulivotakata umeng'aa namna hii. Viko atuzi vya Msimbazi shogangu, viko atuzi vya Msimbazi, alafu kuna sabuni inaogea udugu wangu. Sio inakuwa nguo, ina dabua. Itakuwa papaya hiyo. Sasa ndugu yangu Msimbazi hiyo kali yako? Waachane na yote tiza shemeji yuko. Nishampiga kikono nimeachana naye, nimempiga kikono nge, nimeachana naye udugu wangu. Niko mwenyewe hapa. Punga sese wewe. Eh, habari ndio. Wambura kaondoka. Nimeachana naye. Ah, hiyo kiboko hiyo. Punga sese. Wambura kaondoka mundani. Eh, nimeachana naye shogangu. Mimi si unajua mambo yangu kubadilisha wanaume kila siku ndo kanibadilishe wanaume. Kila rangi. Afadhali, afadhali. Ni maana tulikuwa tunashindwa kuja kujitanua. Tunashindwa kuja kufanya mambo yetu kwa sababu ya wewe wambura wako. Bora kaenda shogangu nijitanue na leo ninalala hapa hapa. Ujitanue naye, ujijem nijifunze kujikaza. Ujitanue hapa kwako. Basi aishe shogangu. Wewe kwanza hebu acha na mambo ya majani. Tunakula nini usiku? Tunakula nini wakati mimi ndo naandaa kisamvu hapa unasema tunakula nini? Wewe una akili timamu shoga yangu? Kisamvu cha nini na wewe? Hem subiri kwanza. Eh? Mimi nikishafika wewe una shida gani? Anipe shoga yangu omteze tuwafanye mambo ya kujilimbua sasa hizi. Eh, kwa hiyo tunakula nini shoga yangu? Wewe kanunue kipaja na kidali tuje tupike wali wa nazi hapa. Eh? Na tunabaki. Mimi shoga yangu ikae pembeni si nchosha. Acha na mambo ya visamvu. Basi ndugu wangu ngoja nikanunue. Nakuja shoga yangu. Ah, shoga yangu unanunua nini sasa? Nanunua kidali sekela. Haya poa. Nakuja sasa hivi ndugu wangu. Haya. Yeye hapa ndo nishafika. Huyo shoga kaninyanyasa kule na chumba chake. Mimi kazi yangu kuhama tu kwa mashoga. Nikitoka kwa shoga huyu naenda kwa shoga huyu. Hapa sina hata hela ya kodi. Sijui kutafuta kodi tangu nimeingia Dar. Sijawahi kupanga wako miliki chumba. Ai, sijui hata itakuwaje. Kwa hapa kama kawaida. Tunakula nini nampa hela na lala. Tunakula nini nampa hela na lala. Kesho yake mizigo nimehamia. Kwa shida zako. Kwa shida zako kwa kweli. Yaani hapa nje kuna upepo hatari. Paka raha shogangu na hivi nilivyoshiba. Yaani napata paka usingizi ndugu yangu na kama kiwanja ulijua kununua ndugu yangu naona umejenga kule mbele umejenga huko kupatia upepo ukishiba paka raha. Nijenge na hela kujenga udugu wangu nyumba ya wiki. Ah ndugu yangu. Alafu nikwambie kitu ndugu wangu. Yaani leo nimefurahi hatari. Yaani shogangu sijala kuku ninavyokuambia sijala kuku wani kitambo. Usijali shogangu mie tena. Mimi mwenzako kuku nakula kila siku. Mimi njaa njaa za kula mijani sijui milenda sijui vitu gani sio majaliwa yangu. Eh? Mimi mambo ya kuku tu. Mimi salio marige udugu wangu. Alafu kitutu unaondoka saa ngapi shogangu? Maana muda unazidi kwenda. Jua linazidi kuzama udugu wangu. Mchana ulisema jua kali. Eh? Na saizi jua linazidi kuzama. Huku usafiri wa shida unaondoka saa ngapi? Shogangu utakula nzi. Oh, wewe niambie tu tunakula nini usiku? Tunakula nini? Tunakula nini nyokolinyo? Tunakula nini anyosonyo? Tena hapa ufanye uondoke. Wanawake wa mjini nyinyi tunajua. Unakuja kwa watu afu unajifanya tunakula nini? Tunakula nini? Kumbe umekuja kuhamia kabisa. Hapa ufanye uondoke. Umetoka mkoani kwenu huko umekuja mjini umejisahau hapa. Unashinda kupanga hata chumba. Punga sese. Mimi na wewe ushoga wetu tumeanza kufukuzana. Kuanzia lini ukanifukuza? Eh? Shoga yangu nimekuja kama hivi nimekuja na kaela. Unapika, tunakula, tunaenjoy. Hebu acha kujichetua hapa kujifanya wewe kama vile una akili sana kujifanya mtoto wa sungula. Ondoka bana hapa. Fanya uondoke. Punga sese kikuku cha mama Loda. Mama Loda wa wapi? Fanya uondoke bana wewe mashavu kama pipala nzuri. Tupike kuku. Kuku wa nani? Sitaki kuku wala kupepatia. Ondoka. Atupiki kuku. Kwa nini bana wewe kuku kideni? Ondoka.